Karibu mpendwa mtazamaji wangu katika sehemu ya 11 ya somo la unabii kama ilivyokuwa tumeanza katika ile sura ya 24 ya kitabu cha Mathayo. Nitasoma pale tulipoishia ule mstari. Sasa niendelee mstari wa 21. Anasema kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijatokea tangu namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo, nao watatoa ishara na maajabu, wapate kuwapoteza yumkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi kila mtu akiwaambia yuko jangwani, msitoke; yuko nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile sasa tuishie huu mstari wa 26. Hapa Yesu baada ya kueleza lile chukizo la uharibifu ambayo ilikuwa ni dalili mojawapo ya kwamba mwisho huo umekaribia na ujio wa Yesu Kristo, anaeleza juu ya mpinga Kristo. Tuliona wakati uliopita kwamba mpinga Kristo anakwenda kujitangaza kuwa Mungu katika hekalu ambalo litajengwa na yeye mwenyewe. Wayahudi watadhani wamejenga wao na watamshangilia wakiamini kwamba ni Mungu, lakini atajenga yeye ili ajitangaze kuwa yeye ni Mungu. Baada ya hayo sasa, Wayahudi baada ya macho yao kufunguka kwamba hapana, huyu si Masihi, maana amejitangaza kuwa Mungu. Kwa hiyo sasa ndipo taabu itaanza kwao, na ile taabu ndio tunaiona ile Danieli sura ya 12 anaeleza pa, anasema ni taabu ya Yakobo. Anasema wakati huo Mikaeli malaika mkuu atasimama upande wa watu wako. Kutakuwa na taabu ambayo haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Na Biblia inaposema hivi inamaanisha, inasema kutakuwa na taabu ambayo haijawahi kutokea. Mpendwa mtazamaji wangu, nikwambie kwamba tuko katika fainali, na fainali hii ni fainali ambayo haijawahi kufanyika tokea mwanzo. Ni mashindano ambayo yalianza kushindanwa toka pale Adamu ameasi katika bustani ya Edeni. Adamu alipovunja kanuni ya Mungu, ndipo ligi ilikuwa imeanza toka hapo, ligi ya upande wa nuru na upande wa giza. Sasa mashindano yameendelea. Tumeona kumekuwa na vipindi mbalimbali. Kumekuwa na vipindi ambavyo nasema ni wakati mwingine na viita vingine ni kama nusu fainali. Tunaona kama kipindi kile cha Nuhu, tunaona kulikuwa na nusu fainali ambazo zimekuwa na hatari kubwa. Lakini sasa tunakwenda katika kipindi ambacho fainali yenyewe inakwenda kufanyika, inakwenda kutokea fainali. Ndicho ambacho tunakwenda kukiona. Kwa hiyo Yesu Kristo hapa anaeleza fainali ambayo inakwenda kuonekana. Anasema kutakuwa na dhiki ambayo haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Na anasema kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeliokoka hata mtu mmoja. Na hii nayo ina maana kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kupenya katika kipindi hicho, kwa sababu shetani ataachiwa atende. Wale malaika walioasi ambao hawakufungwa wataachiwa wafanye uovu watakavyo. Maana sasa hawafanyi katika kiwango hicho, ni kama wanashikiliwa bado, wanazuiwa bado. Kwa hiyo wakati huo wataachiliwa ili watende hayo, nao wakamilishe ile kiu yao, ili wathibitishe hayo ambayo wanadhani kwamba yako ndani ya mioyo yao. Halafu baada ya hapo sasa Mungu ndipo atakwenda kuingilia kati, ndipo Mungu atakwenda kuingilia ili kufanya hukumu ya haki juu yao. Sasa kipindi hiki ambacho kinakuja mbele yetu, wanasema kitakuwa ni kipindi cha namna gani? Maana yake wanadamu watalazimishwa sasa kuishi kwa ibada ya shetani, kumwabudu shetani, kuishi kama watumwa wa shetani, kwa sababu shetani hana furaha na wanadamu, wala hakuna anayempenda mwanadamu. Kwa hiyo wanadamu watageuzwa watumwa. Kwa hiyo hata wale ambao wanadhani kwamba dhambi ni kitu cha kufurahia, watagundua kwamba dhambi sasa sio kitu cha kufurahia. Maana yake katika namna hii sasa, ili wanadamu hawa waweze kutumikishwa kama shetani apendavyo, maana yake lazima waondolewe ufahamu, kwa sababu ufahamu ndio unaowaunganisha na Mungu. Roho zao zigeuzwe kuwa roho za giza. Ndicho ambacho kitatokea katika eneo hili. Kwa hiyo sasa ni kama wanadamu watageuzwa, na ndio maana wakati mwingine tutakwenda kuona ile chapa ya mnyama ambayo inaelezwa, ile chapa 66, jinsi ambavyo itatenda kazi. Maana yake itakwenda kualter, itakwenda kubadilisha ile hali ya utashi wa kibinadamu,
na kumfanya mwanadamu kuwa sasa kiumbe ambaye sasa hawezi kufanya mawasiliano tena na Mungu ili kuweza kusaidika. Mungu atusaidie sana, watu wa Mungu. Na haya ambayo yanasemwa hapa ni kilele cha ile miaka 7 ya dhiki kuu, ambayo utawala wa shetani au utawala wa huyu mpinga Kristo ambaye atakuwa ni mtawala au dikteta wa dunia, atajiita mfalme wa dunia. Huyu naye sasa katika kipindi hiki ndipo atakuwa yuko katika kipindi cha kilele chake, ile miaka 3.5 ambayo baadaye tunapoendelea tutaona nini kitatokea. Baada ya kusema haya sasa, maana yake dhiki kuu ni nini? Watu wamefundisha vibaya, baadhi ya watu wasio na haya wameharibu fundisho. Kwa sababu Paulo naye anaonya katika kitabu cha Wathesalonike kwamba mambo haya, ujio wa Yesu Kristo hauwezi kuja mpaka atakapofunuliwa huyu mwana wa kuasi ambaye ni mpinga Kristo mwenyewe. Kuna baadhi ya watu wamefundisha kwamba dhiki kuu ni hiki kipindi tunachopitia. Hawa ni waongo, ni watu wa kukemewa, ni watu wa kukimbiwa, kwa sababu wamekubali kusema uongo, wamekubali kupingana na maandiko. Biblia inasema siku hiyo itakuwa haijawahi kuonekana. Wanachokisema wao, wanaeleza mambo ya kawaida wasioyafahamu, na wanasema hivyo wakati mwingine kulinda dini zao na kulinda matumbo yao, kwa sababu Mungu wao sasa ni matumbo yao. Ndio